Masi, leo umekuja kunitembelea? Umekuja kunitembelea mama. Leo una mshene huko umetoka nayo kwe. Na wewe kupata bwana imekushinda kwa hii plot jamani. Ai, kwani sasa niko na mtu, kwani ujui? Uko na mtu ama watu yao? Niko na mtu, niko na mmoja saizi, mmoja tu. Mimi nimevumilia ndoa huku. Hii yako ni ndoa. Si ni ndoa, kwani ni nini? Nini kama ni kuvumilia tena ndoa? Ndoa ni kuvumilia na for us, for us. For us, for us. Hii ni for us, for us. Hata akuja nipigie nduru. Mimi ndo najua venye tunapelekana. Wewe unayo uko na heart. Mimi siwezi. Lazima ukue na heart. Utazeeka bila bwana. Nena kudanganya bado mimi ni young. Ati wewe ni bado mimi ni young. Utashtukia tu unaelekea 40. Mimi kama hii yako ni ndoa. Kwani hii yangu ni hii yangu ni nini ni kalongo? Hii ina kubebeleza. Yaani kila mahali tu. Hii anapigiwa kelele, anapigiwa kelele. Unapigiwa ile kila mahali. Sasa. Anza. Huyu mwanamume mzichana zinimesha kukataza zikuja hapa. Sasa akikuja ni mfukuzi. Huyu mzichana analetanga fitina hapa. Nyarokongoa, usinilikukataza kwa hii nyumba usikuje hapa kwa hii nyumba. Issue ni nini? Hii ni nyumba. Issue ni nini? Niliona message yako kwa simu yao. Ya wife wangu unaandika marriage za sukumu, marriage za sukumu. Marriage za sukumu kwa vibaya. Alisema za sukumu si matusi. Za sukumu si matusi. Nimesema scam. Ulienda shule gani? Nilisema scam. Wacha kuniongeleza hivyo na hizo nywele zako zinakaa busi bebe. Shida yako ni nini? Bana nifuta kila mahali. Toa hizo viatu kwanza, wacha kukanyaga hii nyumba hii. Unaweza nunua. Hii carpet, toa hizo viatu. Unaweza nunua hizo viatu. Hizo viatu ni very. Wewe umeolewa na bado unaojaza na wasichana wadogo wenye wafikiri kama huyu nyarokongo mwenye anabadilisha mababa wa baba wa baba kwa hii plot hata aleti yazima. Ndio nilikuwa namwambia hata. Shida yangu ni wacha kuleta fitina kwa nyumba za watu. Mwanamke wenzangu. Kwani huyu ndio mwanamke peke yake? Nimesikia mkipiga kelele. Kupiga kelele wapi? Kupiga kelele wapi? Wewe wende utafute huyo bwana wa kupiga kelele. Acha kuniongeleza hivyo ile silomoto. Kwa nini marriage za scam? Kama scam gani? Kama hii marriage. Wewe hujaolewa, kwa nini hujaolewa? Una akili ya kuolewa? Tafuta mwanamke. Acha kuniletea mdomo. Umeweka stadi ya msalaba ya Yesu, unadhani Yesu atakupenda? Atanipenda. Kama tabia zako ni mbaya, you are not safe. Unaniambia nini? Unavaza kadi ndogo hapa kila saa kwa nyumba za watu. Unataka kuharibu. Unanitaka na mimi sitakangi watu kama wewe. Sisi nikakutaka. Unanitaka. Hiyo nywele yako inakaa buyabuya hivi zamba ya nyaja palele fanywa mapalelizi. Unaniambia nini? Shida yangu ni wacha kukuja kwa bibi yangu na fitina. Peleka hiyo fitina yako huko nje. Alikuwa ananipatia advice. Alikuwa ananipatia advice gani? Unajua hata kuandika hiyo advice. Ulifika hata zuri class 4. Unajua kuandika hiyo class 4. Nilisoma. Peleka hizo nilisoma kazi ya kuna hapa. Ndio maana mguu zako ni ndogo. Kila kitu yako ni ndogo mpaka akili. Siuangalia. Kwani nani? Huyo ni mtu unakuja anakupatia advice. Mimi tutembee na wanawake wenzako. Mimi ndo nilikuwa nampea advice. Siongea hata uende hata kwa yule boss wako mpigange story umwambie bwanake alinunua gari aje. Sasa kuenda huko. Ah, watu unafikiria wao wenye wa shule ile wazinda shule. Nyumba ni mshuni mfukuzi. Nakuja hapa ati oh marriage za sukumu. Marriage za sukumu. Marriage za sukumu. Kama ni sukumu siende mazi. Hata kama ni sukumu hiyo yenye mnasema hiyo sipetaki hiyo vitina. Wakiza toka hapa utamuoa. Utamuoa? Wacha nikuulize. Hata mwacha kuniuliza maswali uliulizwa shuleni ukasendwa. Si ulipata hii? Nataka kukuuliza tu swali moja. Wacha kuniuliza swali. Unaniuliza swali moja kama ni. Kaa ama ni nini? Kwa sababu yani wacha kuniuliza bwana. Mimi sitegemei wa baba, mimi sitegemei wa mama. Ya kupiga pika kelele. Wacha kuniletea mdomo hapo. Wewe una akili wewe, ndio maana uko na dread za nyazi za mama vizuri. Enda touch down. Usikwe hizi dread. Enda usige ukiona nywele yako iko hivi, akili pia sio mzuri. Acha tupiga story odiero. Kama sinyanga ya kufunika akili ndio mbaya hivi. Unajua akili yako ni mbaya kabisa. Wewe unaniambia nini? Nisipige story. Unapiga story na marigema mwanachana wanawake wameolewa sio kama mama Zilei Queen. Kazi yako ni kungara kukuja. Unangara kukuja kupiga mzane kwa nyumba yangu. Sipigi motion hiyo. Ungare uende town. Kwa choo nikakuja hapa na nipatia. Acha kuniletea. Uwezi toka kwa choo unakuja kwa nyumba yangu. Ukileta nini bacteria hapa. Hiyo bacteria ukizileza leta hapa. Tabia zako ni mbaya. Don't like you. Do the do before the do does na utoke kwa hii nyumba. Wacha kuniongelea. Hii nyumba ya kusema. Wewe ni hiyo nyumba yako. Wewe unalala chini na uko na wababa. Unalala chini na uko na wababa. Niko na comfortable. Wababa wazee wenye wakilala chini asubuhi anamaliza 20 minutes ndio amuke. Ni wababa. Wababa ndio unaishi nao. Peleka ujinga. Wewe ni mtoto na unaishi na wababa. Utaolewa. Nimekubali ni wataniona. Umezendwa kuolewa. Wababa wanaoanga watu. Kwenda huko. Usienda. Acha kuniletea mdomo. Enda kwako. Wacha kuniletea hiyo mdomo yako hapa.
Bring nothing. Bring nothing. Hii ni nyumba. Unaenda wapi? Naenda mlimani. Unaenda kwa ya matope juu ya mabati imekusini. Naenda mlimani. Milimani iko Nairobi. Sikia Akili ndogo. Milimani iko Nairobi. Hata kama iko Kisumu naenda. Milimani iko Nairobi. Naenda. Ama unaenda kuishi kwa milima. Ndio hao wanakupigia. Ananipigia babe. Peleka huko. Hata wewe sio smart. Wacha kuinama hapo unaonyesha vlog yangu vitu zenye haina akili. Unainama aje hapo kama nini? Unaongea na watu wa gani wewe? Nimekukataza mara ngapi kwa wewe mwanamke? Ako na tabia mbaya. Akikuja ingia hapo madeni tupu. Nyumba lipi hata diwa sijuzi amezako ame nini? Mimi ndio nimemsaidia lipe nyumba. Alikuwa amekuja ku advise sijui mbaba wake. Anaku advise nini ndio akutafutie mbaba wewe pia? Mbaba you don't listen. Alikuwa anamwacha. Mbaba wake wewe baba yako anaweza kukuacha? Ndio alikuwa ananiuliza. Baba yako mwenye amekuzaa anaweza kukuacha. Baba sio baba yake. Mimi sipendi hiyo ujinga. Huyo mwanamke nisiaye pata kwa hii nyumba. Nisiku nitampata uende na yeye kwako. Wenye huko. Wende mumpeleke mama yako amelesa. Sasa akikuja nifanye nini? Nipige ndugu. Anakuandikia message yae marriage za sekamu. Marriage za sekamu. Akikuja nifanye nini? Sisi. Mufukuze sitaki kumuona kwa hii nyumba. This is not a house for those kind of ladies. This is not a brotherel. Brethren. Hii sio nyumba ya kukuja na wanawake wamevaa skirt ndogo. Wataweza laana hapa. That's ladies very easy. Utaenda nindo akodofo utamwambia sikuje. Si ati namwambia wende umwambie. Mimi hakuna venye nitakwambia. Kesho pia utaanza kuvaa kama. Yaani amekuja hapa mara ngapi na sivangi kama yeye? Amekuja hapa mara ngapi? Mimi nimechoka kama utaki kuishi na mimi you go home. Go to your mother's land. Mimi usiniletee hiyo mdomo yako. Anakuja hapa zikati ndogo ndogo. Kesho hapa akisa nikiza macho yangu ikizama uona akili yangu ibadilike kidogo. Tena imekuwa zida. Na mimi ni mwanaume. Yani akakuja hapa. Siku mtaka binadamu ni binadamu. Kama amekaa hapa vibaya siku moja huko hapo umeenda uzago. Nimezani challenge kiakili. Utasema ati nimefanya nini? Si wewe ndio utalia. Binadamu ni binadamu. Nakwambia uavoid. Avoid those people. Avoid those people. Haya. Wacha rudi siku moja atakuja tu bila kabisa. Na si ukule na ndo umefika. Saki hiyo kisirani yako. Na si wewe ndo umeingia na kisirani yao. Si ukule kwanza ndo urudi mjengo. Naenda kuoga. Nimekuachia nini hapo? Sabuni iko hapo kwa bafu.